Na familia moja kutoka kijiji cha Lugala katandogo ya Nambuku eneo bunge la Funyula kaunti ya Busia inaitaka idara ya usalama kumkamata naibu wa chifu eneo hilo Moses Wandera kwa tuhuma za kushirikiana na wahuni kuwapiga na kuwajeruhi. Mzee Patrick Wandera na mkewe Rubina na Fula anadai kuwa naibu wa chifu wa Nambuku Moses Wandera pamoja na wahuni walivamia boma lao kwa madai kuwa mwana wao wa miaka 20 ni mshukiwa wa wizi wa ng'ombe kabla ya kuwashambulia. Aidha wanasema walipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Funyula ila hakuna hatua iliyochukuliwa. Huku chifu huyo akiendelea kuwatishia maisha. Idie, kwa nini sabu chifu huyo anaangamisha maisha yangu na watoto wangu na bwana yangu? Nikafika pale sabu chifu alikuwa. Nikauliza sabu chifu, mtu wote mlileta hapa kufanya nini? Alijua maneno ya mtoto mbele aliiba ng'ombe. Ng'ombe yenyewe nikamuuliza, ng'ombe yenyewe saa hii iko hapa mchana. Ng'ombe yenyewe iko wapi? Sababu jipi kunijibu. Hata vile nilienda kwa police station nikamuuliza, sababu jipi ulichukua mtoto yangu hiyo? Ng'ombe yenyewe ulikuwa naweka wapi? Sasa nikaenda kwa police station. Alisema askari anieleza, sasa hiyo maneno itafanyika na baadaye acha tungoje kama aweza kuja hapa. Sasa sijaona kama ama sijaona hata kitu kichote paka saa hizi. Sasa nataka huyo assistant chief akamatwe. Akuja hapa sheria yenyewe aone sababu ambayo inafanya sisi kuanza kutuchapa kitumaliza meno zetu ndani ya midomo zetu.